wazo letu nalo hilo litapita, nalo hilo litapita, huzuni litapita, shida, mahangaiko, maumivu ya moyo, vidonda vya moyoni. Pointi ya sita, kuongozwa ni muhimu. Zaburi ya 23 mstari wa 3, uniongoza katika njia za haki, uniongoza katika njia za haki. Mtakatifu Patrick alisali sala ambayo nimeanza nayo tulipoanza mada yetu. Alisema hivi: nguvu za Mungu zituongoze, hekima ya Mungu itufundishe, mkono wa Mungu utulinde, neno la Mungu lituelekeze, uwe wetu leo, kila mara, daima na milele. Ni maneno ya Mtakatifu Patrick na nimeyatumia katika sala yetu ya kufungua mada. Mungu azuiwi na ulicho nacho na ambacho hauna. Anaweza kufanya lolote ukiacha kumwekea mipaka. Mungu usimwekee mipaka. Mwambie jirani yako, Mungu usimwekee mipaka. Yesu alipoingia kwenye tumbo la uzazi la Bikira Maria, paliandikwa no entrance. No entrance. Uwezi ukapita. Akaingia kwenye tumbo la uzazi la Bikira Maria. Kwenye kaburi walipomzika, waliweka jiwe kubwa lenye tani nyingi, pameandikwa no exit. No exit. Yesu akatoka. Tumpigie makofi. Kama unataka kupata kazi, pameandikwa mlango umefungwa, no entrance. Kwa jina la Yesu utaingia. Amen. Kama umefungwa, kuna tatizo fulani, kwa jina la Yesu pata funguliwa, utapata exit. Tunasomaje juu ya Jericho? Jericho. Jericho ulikuwa ni mji, hakuna anayeingia, hakuna anayetoka. Hakuna anayeingia, hakuna anayetoka. Mungu akamwambia Joshua, uzunguke mji mara sita kila siku, kimya kimya, mkibeba sanduku la agano. Na siku ya saba uzunguke mara sita mji upe. Na unajua waliuzunguka uje ule mji? Nikizunguka hivi, ninazunguka clockwise, nafunga. Ukiwa unafunga, unazunguka clockwise. Waliuzunguka anti-clockwise, hivi. Wakawa wanafungua. Waliuzunguka anti-clockwise, wanafungua. Katika ulimwengu wa roho, hapa kupambana. Walikuwa wanafungua, walifungua kwanza katika ulimwengu wa roho. Ngoja nirudie kisa hiki, sijui kama niwaelezea, ngoja nikirudie. Mzee mmoja alikuwa na duka. Na duka lake limekaribia kuisha kwa sababu kuna mzungu alijenga supermarket karibu naye. Akaenda kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu akamwambia, naomba ufanye yafuatayo. Nenda liombee supermarket yake apate mauzo, apate wateja. Sema muombee. Sijakuelewa. Sema naenda muombe, tazama duka lake, muombe apate wateja, alafu zunguka duka lako kulifungua mara saba anti-clockwise, na ukimaliza tazama tena liombe supermarket, na saa saba ukipumzika nenda mjulie hali, nenda zungumza naye, utaona Mungu atakavyokutendea.
sisi ya kwanza ilikuwa ni ngumu kumwombea mshindani wake akajaribu kwa Mungu ananichezea duka langu linazidi kupoteza wateja, lakini akafanya hivyo. Saa saba anaenda kuzungumza naye baadaye kama rafiki, lakini duka likazidi kupungua na kupungua, vitu havileti ya vinunuzi vipya na duka ni mzigo. Mwambie jirani yako, duka ni mzigo, duka ni mzigo, hakuna mzigo unaingia. Baada ya miaka miwili amekata tamaa, yule mzungu akasema, naomba nikupe chakula cha jioni. Wakati anampatia chakula cha jioni, akamwambia, nataka kurudi kwetu Ulaya, nyumba ya wazee imezeeka, sema na watoto wangu wana shughuli zao, hii hawaipendi, napenda nikuachie hii supermarket. Makofi. Lakini alifungua katika ulimwengu wa roho. Kule walifungua wamebeba sanduku la agano. Naomba jaribu kufanya hilo zoezi nyumbani. Fungua mara saba. Alafu sanduku la agano. Nani tunamuita sanduku la agano katika kanisa Katoliki? Sawa, lakini katika litania ya Bikira Maria tunasema sanduku la agano. Alimbeba Yesu. Fungua. Fungua. Sanduku la agano. Kuna mama mmoja nilipoelezea hii akaenda nyumbani akajaribu. Na binti yake alikuwa hajapata mchumba. Alikuja kumshukuru. Akasema, baba inafanya kazi. Na kuna kijana wake alikuwa Moshi kwenye ofisi ya nafigisu figisu, anaomba kupandishwa cheo. Navyozungumza amepandishwa cheo, ameaminiwa mahala fulani kwa kazi nzuri. Joshua. Mji ulikuwa hakuna naye toka, hakuna naye ingia. Ni nyumba, wachumba hawaingii. Na wasichana hawatoki. Hakuna anayetoka, hakuna anayeingia. Katika ulimwengu wa roho, fungua. Amina. Mungu azuii na ulicho nacho. Usimwekee Mungu mipaka. Usimwekee Mungu mipaka. Anatoa suluhisho anayopenda. Wengine Yesu aliwatibu kwa kutengeneza tope na kuwapaka. Wengine kwa neno tu pona, wakapona. Wengine katika Biblia tunasikia, nenda kajioshe kwenye mto. Wengine ukapona. Mungu simwekee mipaka. Kuna mwanajeshi ambaye alikuwa amejificha kwenye pango asimwone. Wanatafuta kila pango yuko wapi maadui. Akamwomba Mungu akasema, hili pango mlango naomba weka zege wasinione. Wakati anaomba hivyo, akaona buibui anaweka utando kuzunguka mlango mzima. Akasema, Mungu, nimeomba zege, sijaomba utando, weka zege. Akasikia wamekaribia lile pango, akajibana kwenye kona. Mmoja alipofika kwenye pango akaona limejaa na ni utando wa buibui. Akasema, hata hapa tusipotazama, maana hajaingia, kuna utando wa buibui. Wakaenda na yeye akapona. Usimwekee Mungu mipaka. Kwa Mungu utando wa buibui ni zege. Amina. Bila Mungu zege ni utando wa buibui. Amina. Usiweke Mungu mipaka. Pointi nyingine.